huyo, shika huyo. Hawa ni wenye nini? Hapo ya chunga mawe. Hago pagari, hago pagari. Hago pagari hago. Sam, saidi simi yako. Yo. Napu talingua, toka hapo. Uji hapa. Ile ni sasa. Nawa. Dawi. Dawi. Kuna jamaa kwa. Shika. Ekono. Eh. Ida fu. Na ba chen kina kuni. Na chen kina kina dama ya kati kwa. Eh, nikate halafu nite. Wao umeku. Hadi kalika. Nikate, nikate, nikate. Mtu gari yako imesimika. Eh. Thank you.
Kaura hilo tu. Jina naitwa Betty. Sisi kama vijana Gen Z, we are so much disappointed. We are so much bitter because our governor, public service board, they are selling our jobs. For me, for example, nilienda interview agriculture, wakauza, wakaniambia kama if you don't have 400,000, upati kazi. Wakaandika watu wenye hawana documents, wakaandika watu wenye wako na fake papers. Wameandika mpaka mtu amefanya sociology na amewekwa kwa department ya agriculture.
Sasa nataka niulize governor, tukienda interview kwa watu wengine tunaambiwa go back to your interview. If you are not from this county, go back to Baringo, they can employ you. When you come to Baringo, our to pay kazi, they sell our jobs, they hire ghost workers, they hire their relatives. Kuna watu wako kazi sahi waliwekwa kazi na hawajafanyiwa interview. Like for example kwa revenue, kuna watu wako kazi lakini they waliwekwa tu hawakwenda interview. They don't have papers, so we are demanding for our rights. I'm telling the governor, from an agriculture, we need accountability for those jobs. Those jobs should be dissolved. Na kila mtu to read the process. Turn the interview, when you have to win, we need our... And another thing, public service board must go. Comrades, viva! Viva! Comrades, IQ! Comrades, no mercy! No mercy! The only mercy we know is mercy for you. A humble Kisii University student of Baringo who did not sit for our exam because she was denied bursary. Yeah! So we come here today and we appreciate we had a very peaceful demonstration. Yes. And in the midst of our demonstration, some police tried to disturb our demonstration. But we say, we do not have a personal vendetta towards anyone. Yes. We want a kind of transparency and value for our money. Comrades, power! Power! Comrades, viva! Viva! We want the governor to answer the 34 million gate scandal. Comrades, power! No! Comrades, viva! Viva! We want the governor to tell us the more than half a billion shillings that was supposed to be used for insurance. Comrades, power! We want the governor to tell us about the workers' insurance. They did tell us why a supplementary budget was given of 21 million. 34 million for kids. Why the allocation had already been made. Congress, power. Power. We want to know why the CEC of tourism is still sitting in that office. Adel. That is a man that was kicked by the Lord of God. We want to know how we pass through the county assembly. Comrade, power! Power! Comrade, viva! Viva! We want the governor to tell us... Comrade, power! Power! Comrade, viva! Viva! Comrade, no mercy! No mercy! A short man is not short everywhere. Yeah. A tall might be tall short, but I'm tall here, yeah. I'm tall there. Comrade, power! Thank you.
Mawe. Mawe. Adana kiatu moja. Yadi lienda. Hello, sir.
psychology ni mbaya. Utakufa. Kwanza kama hii ni kwa pressure, kama wasema dadasa. Example. Any normal. Mob psychology ni mbaya. Utakufa. Kwanza kama hii ni kwa pressure, kama wasema dadasa. Example. Ronald Kiplagat. I'm from Baringo North, Kapyamo village, and I'm here to address one issue. One of the reasons why Kenya changed the new constitution and brought the issues of devolution was to bring services closer to the people. But what happened if devolution is failing us as citizens? This is not good. And one of the reasons why Kenya promulgated the 2010 constitution was to bring devolution. And the meaning of devolution is to bring what? Services closer to the people. But here in our county, we know there are ghost workers here. Kuna watu hapa ni ghost workers. Kuna watu hayuko qualified wanapewa kazi. And also, na kujuana, hii county yetu tumekuwa siku mingi. Kuna watu, kazi ikitokea watu wanaambiana chini ya maji. The works are not published. That's what is angering us. Another thing. We know during the first term of Governor Cheboi, there is a lot of money which was allocated to construct the stadium. The stadium is not yet complete. Why? We are demanding answers. Also, this county is full of corruption. Kuna watu hapa, kazi yao ni kuiba tu, na si atupate maendeleo. Kitu ingine, kitu inatukasirisha. Kuna gari za county. Unafika gari ya county inabeba makaa for reserve ikileta town. That is wrong. And we are having a direct message to the president. If possible, all county cars to be printed in one color, kama school buses. Tukuone venye mungu wangu wanafanya. Kitu ingine, mambo ya kazi. Kazi mtaani ilienda wapi, hatuoni kazi. Vitu ingine, hawa makanjo wametuzoea sana. Na tunaona, hamwezi wakota ushuru na hakuna maendeleo. And we are coming for you. And I want to remind Governor Cheboi, in Germany, in Russia, in 1918, there is what we call the Bolshevik Revolution, which was led by Vladimir Lenin and Joseph Stalin, which advocated for change. In France, in 1789, the greatest military commander, Napoleon Bonaparte, brought the French Revolution, which brought change. In China, in 1949, there was a guy called Mao Zedong. He brought the people's revolution. And we are coming for you. And this is a direct message. We are not owing anybody any apology. We demand accountability, transparency, and integrity. Those people who are not qualified should go home. Na governor, tunakupea message. Sijui unangoja nini. Ruto alifanya reshuffle huko juu. Pia wewe, fanya reshuffle. Thank you very much. Sisi kama wana Baringo siku ya leo tumejitokeza kwa wingi sana. Because actually, tunashindwa Baringo ya grow kila na wakati. Our governor Cheboi, kuna scandal ya pesa ya 34 million. And we are still
kuuliza, tunauliza kwamba hii 34 million kuunda kid ingekuwa imeingia mahali pengine. So tumejitokeza siku ya leo tupiganie our rights. Mvua ilitulia, hata mvua imenyesha kuonesha kwamba uongozi inafaa ikuwe mzuri. So siku ya leo tunasema kwamba sisi hatuna furugu, hatuna ubaya yote, sisi tunataka tu mambo ya haki itendeke. Pesa iende kwa wananchi, ifanye kazi. Si atiende kwa mfuko ya watu hapa. Ukihitaji hapa kwa Baringo saizi, ukihitaji kuandikwa kazi kwa county, lazima utoe kitu kidogo. Ama ni kujuana, wewe ni fulani kutoka hapa na hapa unaandikwa kazi. Mbona isikuwe fair, umegraduate tupate kazi? Yeah? So Baringo sisi tunapigania tu mambo ya the growth of this county. County yetu yaendelee. So siku ya leo jinsi mnaona vijana kule wanataka waingie kule kwa ofisi ya governor wamuulize mzuri. Tumpe salamu kidogo tu, kumuuliza tu. Eh. Yeah. Si kwa ubaya, tunamuuliza tu, tunasema kwamba hii 34 million atupangie ilifanya aje na haje na haje. So today being the youth, mimi ni graduate lakini mpaka sasa sijaandikwa kazi. Na tuko na vijana wengi hapa ambao wako na masters, wako na degree, lakini ukienda kuomba kazi county wanakuambia msee amekatalia kuseka kwa kiti. Mbona? So we are fighting for that freedom. Eh, na siku ya leo sisi tutaje kuja ubaya, tusi askari wakifanya kazi yao atutaki atuta sua furugu yote, lakini wakisidi sana tafadhali salamu tu, sisi tunapigania haki yetu. Yes. Sisi wana Baringo we say Cheboy must go or else. Atueleze mbona Baringo I grow. Yeye ni gavana wetu. Eh. Yeah. And there is this person nimesikia anaitwa Chepkwony. So Chepkwony, what we just want from you, utueleze pia kwamba uko na relation yote na Cheboy, na pesa ya Baringo County inaingia wapi? So saizi vijana wanasema Chepkwony, Cheboy must go. Ende.